Katika taarifa za tanzia, watu 7 walisombwa na maji usiku wa Alhamisi baada ya kujaribu kuvuka mto Muoni uliofurika huko Makueni County ya Makueni. Kufikia sasa miili 3 imeweza kupatikana. 7 hao walikuwa wakijaribu kuvuka mto huo uliokuwa umefurika wakati walikusombwa na maji. Chifu wa Kavuthu Norman Musyoki na polisi walisema kuwa 7 hao walikuwa wakivuka kutoka Kavuthu kuelekea Mutiambua mkasa huo ulipotokea. Shirika la Msalaba Mwekundu lilisema lilikuwa limetuma kikosi cha uokoaji katika eneo hilo. 7 tuna kilio sana kama wamama, sababu wamama ndo wameenda 7. Tunauliza serikali iko wapi? Hii daraja ni hatari sana kwa watu wetu. Watu walikuwa wanatoka sherehe, walikuwa wanaenda nyumbani. Saa hii hao watu hatuna, wanalia. Watu hao wako hapa wanalia, watu hao wanahangaika. So serikali tunauliza, sasa sisi ni Wakenya. Mkiangalia hii maji vile iko, mkiangalia mahali vile watu wamesimama